Hali gani mtazamaji? Leo tumekutana tena katika kipindi kingine ikiwa ni somo la tatu. Tunakwenda kujifunza namna ya kusevu kazi yako. Sasa zipo hatua za kufuata ikiwa ni mara ya kwanza kusevu kazi yako, ina maana hiyo kazi haipo kwenye PC yako. Sasa unahitajika kuisevu ili ikusaidie kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya ni kuja hapa kwenye file, utabonyeza file. Baada ya kubonyeza file utakuja kwenye save as. Kwenye save as, baada ya kubonyeza hapo zitatokea folders mbalimbali, ambapo sasa unachotakiwa kukifanya ni wewe kuchagua ni folder ipi ambayo unataka kazi yako iwepo. Sasa mimi folder yangu ni hii hapa, new folder. Unaweza ukasave kwenye desktop, unaweza ukatengeneza folder yoyote ile ambayo kazi zako zitakuwa zinakaa pale. Baada ya kufanya hivyo, unaona haya maandishi eh? Sasa utafuta haya maandishi alafu utasevu kazi yako, utaandika jina la dokumenti yako. Utakuja hapa utabonyeza save. Baada ya kubonyeza save, basi kazi yako itakuwa tayari imesha sevika. Mfano kazi yetu hapa ni majaribio ya mtihani. Umeona eh? Sasa nini tofauti kati ya save as na save? Tofauti yake ni hii hapa. Save as inatumika pale ambapo kwa mara ya kwanza unaanza kuisevu kazi yako. Na ikiwa kazi yako tayari ipo na umekwisha ingiza taarifa mbalimbali, tunakuja hapa kwenye save. Na sio save as tena. Save as ikiwa kazi yako ni mpya. Save ikiwa kazi yako tayari ipo, ulishai save. Umeona eh? Kwa hiyo utabonyeza save. Kila taarifa unayoingiza unabonyeza save. Na shortcut nyingine ya save ni hii hapa, kwenye hii icon hapa juu, na kama inavyoonekana. Kwa hiyo ukishakuwa umeandika taarifa zako, unakuja unabonyeza save instead of going to this file menu. Basi nafikiri somo letu limeishia hapo. Kipindi kijacho tutajifunza namna ya kuanza kutafuta toto, wastani, kutafuta madaraja, kutafuta nafasi. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kucomment. Ulikuwa nami James Ndans. Bye for now.